Kuna mtoto mmoja, sijui wa miaka 6, 8, sijui, unaweza kuta 7. Alimuuliza baba yake, hivi binadamu, tumekuja vipi duniani? Baba yake alimjibu, Mwenyezi Mungu alitengeneza bustani ya Eden, akamuumba Adam na Hawa, hao walikuwa manabii, ndio waliozaa watoto, na watoto wakazaana, mpaka tukazaliwa sisi. Mtoto akaona baba siamini. Akamfuata mama yake jikoni, akamuuliza tena, mama, binadamu, tumekuja vipi duniani? Mama akamjibu, wanasayansi, wanasema tulikuwa manyani, tukabadilika, tukawa binadamu, ndo maisha yakaendelea. Mtoto akaona, he, tena tulikuwa manyani? Akamfuata baba, baba, mama ameniambia eti binadamu tulikuwa manyani. Hivi ni kweli au wamenidanganya? Baba akamjibu, bwana wewe, mimi sijui. Mimi nimeeleza ukoo wetu jinsi tulivyozaliwa, na mama yako pia kaeleza ukoo wao jinsi walivyozaliwa. Kwa hiyo utajijua mwenyewe kama ndio vipimo vya suti tayari. Dunia imeisha hiyo.